Dolly ni video vixen. Yes. Dolly ni mwigizaji. Yes. Dolly ni mfanya biashara. Yes. Kabisa. Vyote unavifanya. Unawezaje kumudu hiyo hali ya kufanya vyote kwa wakati mmoja? Vixen ina kuigiza na vimudu kwa sababu niko Dar es Salaam, lakini biashara zangu nyingi haziko Dar es Salaam. Kwa kuna usimamizi ziko nje. Ziko out of Dar es Salaam. Kuna watu na watu ambao naongea nao. Na wasimamizi, mambo mengine private, unajua kabisa. Watu wa mjini unawaacha wajue kwamba wewe unaishi mjini. Mimi naitwa Mr. Mapro, na haina haja sababu niko wanabili. Unaona ni mdada mrembo sana. Watu wa mjini hawana hisia kama. Sio mbaya leo tupige naye. Acha waamini kwamba mambo tunafanya tunawaacha. Sina kabisa. Zero na nasa. Sio kwa sababu inatokea wapi. Au sio? Kwa nini naamini kwamba watu wengi wanaamini kuwa wadada wengi wa mjini hawana shughuli ambazo wanaifanya? Wanaishije? Unahisi kwa nini wanaamini hivyo? Asilimia kubwa ya wanawake wengi wamekuwa wakipewa hela na watu. Kwa maana ya wanaume na wanaume. Yes. Sisi sasa wasanii ambao tupo kwenye industry ndio kabisa tunaonekana hatuwezi kufanya kitu kingine mbali na sanaa. Sanaa yetu inalipa, lakini sio kwa kiasi hicho. Mtu inabidi ujiongeze kufanya vitu vingine ili maisha yaende. Kwa mtu asinione hivi barabarani, sio sanaa peke yake inanifanya niwe hivi. Kuna mambo mengi hapo nyuma ambayo inafanya. Kabisa. Yes. Kuna mtu akikutazama kwa muonekano wako, nywele ulionayo, yani hivyo. Ina cost kiasi gani wewe kupendeza namna hii? Haswa leo yani. Mimi leo sijatumia gharama kubwa, to be honest. Mimi sio muongo, sio mambo ya kuongeza sifuri. Yes, nywele ni nywele 250,000. Gauni yangu nimenunua 80,000. Kiatu changu nimenunua 40,000. Yes. Ni kiasi gani cha nywele kikizidi uwezi kununua kabisa wewe? Ikizidi 1,500,000. Ila chini hapo nanunua. Chini hapa ni nanunua 1,000,000 nanunua, lakini nani nitanunua, lakini ikizidi 1,500,000 sio kweli. Bado na invest. Kwenye nguo labda. Nguo zinafika mpaka 1,000,000 kwa sababu inategemea na nguo unayotaka. Ila kuna nguo za 50,000, 60,000, lakini inategemea unataka kutoka pani haki Nigeria, Kenya mwezi inafika mpaka 2,000,000 huko. Kabisa. Yeah. Kwa hiyo inategemea naenda wapi na nimejipanga vipi. Na viatu? Viatu 200,000, 250,000 hapo. Yes. Easy, normal. Mi bado binti natafuta. Yeah. Maswala kusema kiatu cha 1,000,000. Okay, thank you. Nataka uniambie, ni kiasi gani, yani zawadi kiasi gani ya gharama uliwahi kupewa, labda kwa maana ya kupewa na mpenzi wako ama na mtu ambaye anakuhitaji, ya gharama ambayo unasema hii ndio ilikuwa ya gharama zaidi, zawadi ambayo ulishawahi kupokea? Nimepewa kitu chenye thamani ya 35,000. Kilikuwa ni kitu chenye thamani ya 30,000,000. Wanatazama ujue hapo. Yes, mwanaume wangu amewahi kuni, yani mwanaume wangu ambaye amewahi kunipa kitu chenye thamani kikubwa 35,000,000. Ilikuwa pesa au ilikuwa ni gari ama nyumba? Wewe nimekwambia kina thamani ya 35,000. Ina maana ni kitu hicho. Ni kitu kipo. Yes. Kwa hiyo kina thamani ya 35,000. Wewe. Yeah. Ulienda naye kukinunua au alikwambia tu kwamba hii ni? Okay, nimeletwa nyumbani. Wewe. Kwamba kinatembea ina maana hicho. Hebu tuweke wazi, tuambie, unajua hii ni watu wadada wenzako wanakuangalia, inaweza kawa inspire pia na wao wakaangalia ni walishawahi kupewa kitu cha thamani kiasi gani. Wasipani kina zawadi ambayo mimi nishapewa na mwanaume wangu cha kwanza, kwa sababu wanaume wanatofautiana na kila mtu anajua watu ambao anakutana nao. Kwao ukiwa inspired na mwanaume wangu mimi, usije ukakutana naye barabarani ukamchukua nginja nginja. 35,000 nimepewa mimi, wewe unataka kwa 1,000,000. Kwa hiyo kwa ni bahati yangu mimi. So usiwe inspired na zawadi ambayo mwanaume wa mtu amempa mwanamke wake. Na wewe mwanaume wako utakayekutana naye hicho kitakachokupa easy kabisa. Yeah. Nataka uniambie kwenye video vixen, kuna ulishafanya video nyingi. Ni video ipi ambayo ulikutana nayo ukasema ilikupa changamoto ambayo uwezi kuisahau na ukashare na sisi? Video ambayo imenipa changamoto ni video ya Rivani Tekero. Nilishuti kwanza nikiwa nauma, at the same time tumekesha sana. Tumeshuti kama siku 3. Kwa tunakesha. Mpo kwake au mpo wapi?
Hapana, unaenda kazini maybe saa 2 asubuhi, unarudi nyumbani saa 10 alfajiri, kesho unaamka tena mnaenda kushuti. Ilinitesa, lakini at the same time ndio video ambayo imenipeleka mjini. Kabisa, ndio nikuweka hapo ulipo, unabaki au uko kwenye ndege kitu kama hicho. Yeah. Fastest. Ulivaa usika mwingi. Sisi waigizaji, engo yote ukiwepo unafiksi maisha yanaenda. Baada ya pale, nini kilibadilika kwenye maisha yako? Platform ilikuwa kubwa, niliongeza fans wengi, kuaminika na watu, kufanya kazi na rasmi kuingia kwenye tasnia ya filamu. Kabisa. Lakini kuna behind, unajua baada ya video na nini, kuna kukaa na nini, nini kiliendelea? Kuna mambo mengi yalizungumzwa, nadhani uko unaona na postika na nini. Tuweke wazi. Nataka unikumbushe, wenda nimesahau na mambo mengi ya kufanya. Kuhusu Leivani na wewe, kwamba kuna namna hang up baada ya kutoka kwenye video. Kwa hang up how? Na ilikuwaje mkaachana pia na Levan? Mkaachana? Why? Kwamba tushuka kwenye mahusiano? Hapana bwana. Iko inaonekana hivyo. No, mimi na mahusiano yangu. Lakini skendo zipo. Ukishakuwa msanii, skendo lazima. Kwa hiyo huwezi kumfuata kila mtu ukamwambia sio kweli, sio kweli. Wale watakaokuamini ndio hao ambao utaondoka nao. Lakini kuna namna ilikuharibia mahusiano yako, yani kwamba mbona kama nazisikia hizi mpenzi wako kukumind kabisa? Mwanaume niliyekuwa naye hakuwa anajali. Yaani yeye hakuwa anajali kwamba sikendo sio nini. As long as niko pale, niko na muda wote ananiona, kwa hiyo hakuwa na tatizo. Wala hata kugombeza sikugombeza. Lakini kwa baada ya hapo amkwai tena kuwa karibu na Levani. Levani ni mshikaji, yani si watu wa kuongea nao, yani si mtu ambaye naongea naye mara kwa mara, lakini sio kwamba nikikutana naye sehemu nitashindwa kumsalimia. Yule ni msanii mkubwa, nimefanya naye kazi, kazi yake imenipeleka mjini, kwao namheshimu sana. Siwezi kuacha kumsalimia kivyovyote vile. Mpaka sasa hivi ni msanii yupi ambaye unajaribu kufanya naye kazi ile unawish kwamba nikipata naye nafasi kufanya naye uende itanifanya kuwa mkubwa zaidi ya Levani alivyonifanya? Ni msanii yupi? Wasanii wakubwa wote. Yes. Those ya sijaingia sana huko, lakini msanii yote mkubwa unafanya naye kazi. Kikubwa ni hela. Unaangalia na platform na brandi, nisha naendelea. Kabisa. Yeah. Ni video vixen yupi ambaye anakuvutia kwa sasa unasema huyu kwa sisi ni kama anatushikia namba moja? Kwa mpe maua yake. Kwa ma video vixen mimi naomba nijipe mwenyewe. No time. Wewe kuna haja kumpa mwingine maua yake? Maua ya video vixen najipa mwenyewe. Yeah, najipa mwenyewe. Naipenda kazi yangu. Sina mtu wa kumpa maua. Kabisa. Alikamwe ni alipost kwenye challenge yake na watu wakazungumza sana kwenye hii. Kwa kulipokeaje hii? Easy. Yani skendo easy. Karibu wako na yeye ukoje? Alikamwe he's a good friend of mine. Tunaongea sometimes. Ni washikaji na vitu kama hivyo. Kabisa. Kwa hata kuniposti it's normal, yani kishikaji, yani mtu ambaye unaweza. Kwa yeye anayozungumzwa si kweli. Hapana, watu wananipa tu mchumba ambaye sio mchumba wangu. Atamu sio mchumba. Wanisingizia. Inaje yule atakukumbusia hilo jambo kwamba bana mbona kama tunapendana fulani hivi nini, wewe binti mzuri. Wewe unaona tunalingana. Mbona unataka kukazania hiyo mada? Hapana bwana. Alikamu aje kuniambia chochote. Wenzako wanalalamika huko hao. Leo ujue. Mimi nakutana na watu wengi, siwezi jua yupi atakuwa mume wangu. Kwa hiyo swala la ndoa bwana ni baraka za Mwenyezi Mungu. Lakini kuna namna unamwangalia unasema kamwe. Kuna namna. Maandishi ninapopiga na hizi mike, hapana, hapana, hapana. Napenda Yanga, nampenda mwenyekiti wa Yanga, nawapenda na wachezaji wote. Kwa hiyo hizi sio Yanga. Wewe Yanga. Kama watu wanasema kama utoki na kamwe, basi kuna kati ya wachezaji wa Yanga unasaka naye. Hebu kwenye hili tuambie kipi ni kweli kwenye hili. Niwaambie kitu kimoja. Mimi I love Yanga so much. Naipenda sana. Kwa hiyo the way ninavyopost every day, sina mahusiano na mchezaji yoyote. I'm not interested. Sijui. Na mwanaume wangu mwingine kabisa ambaye hachezi mpira, hafanyi chochote. Na mwanaume wangu pia anajua mwanamke wake anaipenda Yanga. Kwa hata vile ninavyopost anajua I'm in love with my team. Kwa
kwa kumposti sio alikamwe sio kumposti mchezaji fulani hizi. Yaani sasa nikaamka kama shabiki. Mapenzi tu, watu wanajichora tatu, watu wanachora nini? Sembuse mimi kuposti sina ninachopungukiwa. Why? Yes.